mtu wako jipanga. So kule mbele nitawapanga ndio kila mtu akae namna hiyo. Si namna hiyo. So kwa sababu ya masaa mimi nataka tuendelee. Nataka mtanipatia chairman wenu huko mbele. Huyo. Bas, huyu mungwana atajipanga na mimi. Sawa sawa. Na tuko pamoja sio? Na dunia hii ni ya hasla sio? Na sisi wote tuko pamoja sio? Hapa nyuma tuko na wabunge wengi, karibu wabunge 40. Wale mnaona wale wote, hiyo ni jeshi. Na hiyo ni jeshi ya team hasla. Your Excellency, members of parliament present, Osiri Taiwoki, Mrs. Yesu, Kajina Nusein, Nanya Hormotani, Lola Legis, Lord Matapato, Lola Ji, Lord Memish, Lord Merishi, Nahu, Kijido Yog, Ele Laji, Ruto Tosha, Ebona Gisnelu, and Ele Ruto. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nimetoka hapa. Na hii siasa tutakupigia mpaka tukuletee kiti kwa mikono. Atuogopi vitisho, tuhakikishe State House tuko 2022. Barikiwe sana. Okay, Your Excellency, Orme Miribogin, and Osubabogin, Kajirongar Josephine Seper, Nare Norga Kutie, Nikijirokobogin, Nara Norga Kutie, Ruto. Your Excellency, the Deputy Governor. Your Excellency, the Deputy President, William Samoei Ruto. Kwa jina niluse washuka madenge, nimetoka upande wa Gong, na tunasema sisi watu wa Mauti Kenya, ama nyumba ya Mumbi, tuko nyuma yako, na wewe ndio President wetu 2022. Mheshimiwa Naibu Rais na waheshimiwa wenzake, Olngesher Lool Ilmerishie, Kajiado County, Kajiado South, Mheshimiwa Naibu Rais, tuko na wewe na Mungu atatuongoza kwa hii safari. Mungu awabariki. Kana soma bogin, mtumishi Robert Moria Sungura, Mayor wa Ngong, Your Excellency Deputy President, tuko na wewe. Wewe ni rafiki yetu. You are our friend, na sisi tuko na deni yako. Lazima tulipe. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na mimi naitwa Peter Getao Njuguna, kutoka Olngesher Ward. Na sisi wote kule upande wa Kajiado North tunasema Rais wetu 2022 ni nani? Vijana musilale. Lale lale, vijana musilale, bado mapambano. Asanteni sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, pamoja na viongozi wote ambao tumefika hapa, Ormeshiba wakin lomba bargi joi, Ola baralang argeshuru, Erogenda dangariyos, Mrs. Yeso. Emerogenda dangariyos, Mrs. Yeso, Kajirongar Moses, Narolo Lugusero. Nara MCA do Losho Lord Geogo Nyugi. Nara Sior Mirishi Lamonarege Denye. Kedi la Lomoha Nenewe. Neki edo Dura Adana Manyada Angoro Gendai. Neki edo Naibu wa Rais, nataka kusema hivi kwa dakika moja. Kuna watu walikuwa wanasema ati hatufai kukuja ama Naibu wa Rais hafai kukuja. Tumefika ama tujafika? Wapi kura ya Naibu wa Rais tuone kwa mkono? Kiara nambare, no odongani rabi yokon, odongani liabori, ore 2022, aomo ndaida mborono janganye sabogo ling, oro ngosholo lama, ema ishagi poki Naibu wa Rais Ruto medo rise le 2022. Ora doana na kumok enja mayanda alabani. Deputy President, nimechanganyo na awa nasema Deputy Governor. Enda suba tabo again. Yole ronituwa yona bo, nataka kuintroduce MCS kutoka Nairobi County. Huyu ni mheshimi wanganga, ata wave to incoming MP Kasarani. Huyu ni Sylvia Mseya, na tunashukuru Naibu wa Rais sana, kwa sababu mimi tunaendi wa Maasai, Nairobi County. Anatoka Laikipia.
Huyu ni Nancy Modhami, anatoka ward ya Ngando huko Ndagureti. Huyu anaitwa Anita Dhumbi, ni MCA wa Ndagureti. Lo maasai, ema iloroginoto. Kaa jita ananu lea nareno lenti mama. Na aligishili araranyaga. Nara eno garosero. Kajana garosero tiene. Mare jogana lalashera. Na yolo lele bayan, no aligishili. Keja bate mkobangra inwa, yolo aligishili lol kilo. Na mimo siati. Mimo leleba ya nengonyeki. Na ninyage loya yok. Ene doki rentajyo on maasai. Kaja lo ishokura. Ninyo shobogi. Ninyo shobogi. Korele mole loote eji miki bawe ne. Eki na bautua shuki tuki bau. Ene jodiki na bautua. Tumekanyanga hapa ama tujakanyanga. Neki ndogi yaka itogi hapo nwene. Neku kajoki ndaye kaji eyeyo papa. Emurele gishili. Emuramu. Kichabaya yo. Asho leng na mayani ndaye nkai. Edo asho kikai na hodali lelo mula. Your Excellency, mimi nasema moja ni kai jini. Hawa angwana wa Matapato wanashukuru, wanakushukuru. Naomba msize kiasi. Hawa maasai hawasemi yeti Ruto tu hivyo. Wafati Ruto tu kwa sababu Ruto ni Ruto. Wanafata Ruto kwa sababu yele ambaye ametenda. Unakumbuka pale pisil wakati nilikuita ukakuja kutukapiga harambee ya kununua bus, kununulia pisil secondary bus, na bus iko mpaka saa hii, na ni wewe ndio uliletea. Kenda ushokinga hii. Eme sima roenda? Meliori basi bisi? Aya, tulipo tina anza shule ya secondary ya Ngatatae. Nilikuja nikakuona, ukanituma na Duale, ukatupatia 2.7 million, na hiyo shule imemalizika, hata watoto memaliza form 4. Eme sima roenda? Ya tatu ya excellence, hata umesikia ile mamba ya maino imeongewa. Wakati nilikuja na Chris, na tukapiga rambe maino, na watoto wakaenda shule. Na ya mwisho ambaye hawa masawa wamesema nikuulize. Wakati Your Excellency mlikuwa anaenda mkubwa namba 1 alikuwa anaenda na manga, tukasimama bisi, kuna daraja mimi nilimuomba. Na alitupatia. Daraja ya watu walikuwa engineer walikuja kwa ground, daraja imejengwa 40%. Ni miaka 4 iliyopita saa hii. Hiyo daraja sijui ni contractor na manga manga huko ama yeye ndiye alikula kona au naomba jameni. Wamama wakati ya mvua hapa wanazalia ngambo ile, dawa inabidi ufunge kwa mawe urushe ngambo ile ya mto. Watu ambaye watoto waendi shule, Your Excellency, tafadhali hiyo contractor afuatilia, hii daraja imalizwe, biashara ifunguke, watu waende mpaka Lototo kwa urahisi kufanya biashara, vijana wa bodaboda wa pikipiki wapate nafasi ya kufanya kazi wakati inanyesha, na hii maisha, hii dunia iende mbele. Na kwa hayo machache ninasema asandi, mheshimiwa tushangali. Asante sana waheshimiwa wenzangu MCS wa Kajiado County. Mama la baro enda soba. Hizi siye sole. Hemu semeni Ruto. Mama wengu wa Ruto. Levi ya mwede ya nilone Ruto. Basi. Your Excellency, tunakukaribisha wewe. Tunajua hapa wewe kwako ni nyumbani. Hapa wewe si mgeni. Umesikia yale yote imetajwa, umefanya Mailua, Ngatatae, Bisil, baka na huko na manga. Hiyo, hata wafanye nini, Mungu yuko pamoja na wewe. Na Mungu akisha sema tik, hata nani ajaribu kung'ang'ana. Ile kazi unafanyia kanisa, sidhani kuna bishop ama pastor, hata ambia waumini wake wakupatie kura. Na wasipo waambia, watakupatia hivyo hivyo, bila wajasema. Na hawa, ilizungukwa, eti Ruto asikuje hapa Manyata, na wewe umekuja leo. Lama asai, yololo na jagoli ya la ajele wa ya. Yololo, ulori kidoru.
Kwa hivyo hawa vijana ni vijana wako, wewe ni baba yetu. Manake mimi ni wairika. Hii manyata ni yangu. Na tunasema karibu, wewe ni baba yetu, na tuko nyuma yako kwa sababu ya masaa. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mheshimiwa Tutui, afikishe hapo, lakini 2022 tuko na wewe 100%. Asante. Kagua shibano along. Are jiba yole mayola na geri yolo ne shibara rana nanu. Ine jamu nyo. Oye niki mighty evagin deri wena. Enga yega na yele naba. Kawara me koro rungani bere rungani ligamba ne mangai ene jo na dia ka yidi bai jana mahele kisha kidi ba na gidi bai pa ma mi de be ne ji me loru nambare amo jara lai ke ro lo ala la jo gi da la de la buru jara mani nyen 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 no rini ame ka yama na ro raga kara ba hu na gedo kara gado solagi anagedo anagida soli your excellency the deputy president and the fifth president of the republic of kenya leo mimi ndio niko na furaha kushinda watu wote hapa kwa sababu hawa wali graduate ni watoto wangu mimi ni baba yao na ninashukrani kubwa sana kwa sababu nilipokuja kukuona na ulikuwa na programu nyingine siku ya leo ukanikubalia na ukarudisha hiyo nyuma ili upate kufika hapa nimeshukuru sana kuna watu waliniwekea vitisho wakatuwekea vitisho mingi wakaniwekea vitisho mingi The day before yesterday, tarehe 22, kulikuwa na malori ya polisi hapa, polisi 100. Naambiwa kwamba the only way ambaye hii boma itavunjwa, ni ukimwambia rafiki yako asije. Kwa sababu yeye si wa kaunti hii. Mheshimiwa deputy president, my friend, leo tunakubatiza. Ekembatisa na mimi kembatisa. Ele nyolo jene ya. Amara mayura arane jiruto saruni. Ya saruyo. Keja ina. Ama mayuna jo saruni. Ya sarur maasai. Nijo jonda ya. Mheshimiwa deputy president kutoka leo. Jina yako ni William Saruni Samuel Oleruto. Kama kuna mtu siku ingine atatuambia haezi kuja kwa sababu yeye siwa hapa, mwambie wewe ni Matapato. Kero kiel? Ogura yambo oge, kanake njo? Na kukakishia hiyo excellency leo moja. Naomba usikize hiyo moja. Naomba usikize. Kajo ingura inaoshi, mera ile. Mera ile. Ile kura inapigwa kwa ni sita. Wewe ni utatuambia hiyo sita tutaweka wapi? Esema na imesema. Ninyoli kijoga ni kimika. Na imeneja? Eba yyo rais. Eba yyo bungei. Eba yyo governor. Eba yyo MCA. Kirabo wagi langai. Ile biya joni nye. Ya mwisho. Najua umepitia mabarabara zingine ambazo si mzuri sana. Na kuna barabara kutoka Ngatatai mpaka Mailwa. Kuna hiyo kutoka Mailwa kwenda mpaka Bisi. Hizo barabara ni za kera. Tunaomba tafadhali. Vile ilivyo kukinyesha hazitapitika. Kuna barabara kutoka Bisi linaenda mpaka Meto. Hiyo pia barabara ni ya kera. Kuna ingine inatoka Bisi mpaka Lonoswa. Hiyo pia ni ya kera. Hizo zote tunaomba kwamba ukirudi
tafadhali mulika hizo barabara, mambo yende mzuri. Ameneja? Baga yu duwa kijo, mikijashe? Ele vile kijo Ruto? Ruto! Ruto! Oro eni nyamana oro ningo kaja? Nenya akura wa eni langa, nenya! Ya! Mwishimua, niko na, tuko, nirata kumtambua ndugu yangu olekwe sigiri? Nataka kumtambua ndugu yangu olekwe sigiri, aje aseme moja? Ndiyo nipate kumuita mheshimiwa Mary Senator aendeshe kutoka hapo. Mheshimiwa naibu wa rais, waheshimiwa wabunge wa National Assembly, waheshimiwa MCS, waheshimiwa ilikerea huwa maroni mwalaje nijua kina ilikerea huu wala wapa bariki tuwa hiko seuli wama nyarabu wakina oruma rabato mesisi yesu mairo wakino reja meni mesisi yesu marejo Ruto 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 ashole kijia ashole angara kia na olong hini kyo kina hiko mbesi na omon ule dudui Mheshimiwa naibu wa rais na wajumbe wote walioandamana. Oloshele baboye yeye anda suba. Anda suba. Kaja damu ile tonight. Kaja ojo maisha Ruto kura. Aye wadari ku engayoni dorobo njangwal wono sholo ala yolenge lenye leme oga ngare menato barubare nenye oibasa nani bando monoge nye lembe noshi aji na shumiki tamboya ya napeta larina zamderi kure kite jene weti kinto reza kura ya kito ni wabe kajo loo jomaisho ruto kura ashore ashore lewa lefinai kile jora ashore niki jokita ipongezi, niki jokita ipuwa rais, tuko na wewe ndiyo kwa mwakwa hiyo kore jo esile kisho maina na nakumara na yuna lingi ndaya jokime esile ako itorele kwa hiyo no itorele maribike nkikwene nyelra uja na maibuwa nare anaseba kwa hemi kenda jokenda baya mamakwa ndi akele wapa yani nasire nyamu rada man ikaka haya, edanda yalda basi nafasi hii namuita seneta wetu mheshimiwa Olembai aendeshe program. Karibu. Basi mheshimiwa naibu wa rais, Your Excellency William Samoei Ruto na wabunge wote wako hapa, maasai ndasuba Mayolo yonrosi yele angarne yesu anda suba. Nanu lejo le karbueli. Nara olela ale. Naya nana ya yungu. Nanu wani merishi kito. Odiye osha haba lo mbaba nga mulak na jingye lori ga. Edon nizu kindi belenge sir. Nyago nana ya ti aito berage. Nana sa jogyan nta yanga la may sirwa. Tangajit. Ema ibu ngoso duwa niki mula mbosho. Ema roi chubo po. Nene weji nanyo riyo. Awa mwana nunda yolonga la ling yole wena nyolangaji ya babo yeyo nele nungane ju William Ruto ana meneja ekijo Ruto kura enanada eki unore de William Ruto eki ningi doro ele vese musili lijo yo William Ruto naragi nama bo eki omona nkai nira delo gilewa kekyo genyana kwa nolong piki beguas piki yolo ula yop ni da yolo si yoke la yoke la longe miki nyola la palyo ngo yon ni miki yolo yoke nchukot eki baya wela nye mwisho ama irotu ende kajo na kato kito kesi ay hayo na ibo irbungi ya ibe ibo unene weji Your Excellency kwa sababu ya masa amukutano yako ninataka kuita wabungi ya wote wa Maasai na kutoka pande ya Narok na Kajiado na Samburu wafike kwanza hapa pia na sedo lo kita ye meneja
Mheshimiwa naibu wa rais, kwa niaba ya jamii ya Maasai tunasema asante. Lo Maasai kietuo ya masho ongera ang. Noro venezwa jo nana nare karon orwayano jo lelemein naror bunge ya narok sau. Niki yotwene renjebai sapo. Niki yotwene kibonwe ponge sana nagera. Niki jogiambo ngorkwa klang amwendo kieteba. Niki yefene giri kiteldamburani. Wale leba jang neweza adekwe zomba enakop. Neza adekwe zomba enakop. Na wiki jogindai. Wale lotuna kukwe 2022. Amara damwela bajeni kinjogura. Amuni nyegi sujira bogin. Najumbajo kintai losho lor Maasai. Enye itamai bonga dhama te ntoki naboni ningi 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 jo. Nohara kebe hake mponga mehele njere pehemi kitumdu boto kiro losho le maa. Ele visi yenga yende jo ajosina ndo josie Ruto. Ndo josie Ruto. Kiamba janda anga joshimara asho leng. Asho leng naibu wa rais. Watu wa Matapato or Maasai da lolonga da misis yeso mero rogi norosi yera nege shepaki ara naibu wa rais mero rogi olomale na enyere ashole basi wale lebunge yotene na kaji ole tongoyo na ingwa emuruwe na rogu west ya mkwa na genge vai na ya wengiro rogi no na ingwa ulo shole na kop ongi shwenye ongwe senye ilanga mutua ilanga mutua ashole basi kajona nubi yedwa na murua kere njebe sabo gole dola joge yetuwa gira kumo kendo siyoga po nuwadu wakendaya nda lengoy nige ya unga mlak nige rikwele murani na jamba ya nabo kajito duwa ena jito Kenya shwa nasuto losho bogen ito duwa nasuto arkisi ito duwe njoro na kuito baluya ito duwe njoro na kuito kulole genyegeta ito duwe njoro na kuito kulole centro pa kimwari yode siyate kuro losho la maa kimwari yode siyadi matu mwari urmuato iduriegi maa bende weja amende weje deser galiata isere na niye nanyo riyo niwa ile viongeke Ruto madi haki 2022 na Ruto bas miki lejerua meneja chama yanda yanga yole ashole nanu zoole neyeno wala laro imugura lenki nyangasina na ekuwa kara ashole akajang daro watu amugeta bautwe ne denje pa isapo ne ranga mutwa yo denje pa isapo ko leng na jo kama ya nda yanga yo leng ki a udwele murani oji Ruto na akore ankar nor muran na ake ti na oro nguku kayu na yo lo ngura ya na oro nguku de negwe jandu du musi ya du du mwendu du ndu du muri kana oro nguku na oro nguku na oro nguku wale ne akwe ni are lo Maasai kwa banga jang or Maasai na gaza akanye kenyiti engito engito na ibora ndugu ya ni na nyiti engito erikore kore MCA na nyiti or bunge kore or bunge na nyit or governor na nyiti or governor or minister na nyiti or minister na ibora rais na nyiti na ibora rais or rais pake nara ranga jor Maasai na ba ke dil tunga nak le me ran kanye mel ko la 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 mur ko la lor Maasai na iki ya nyit engito ile ya musho muliona mtu alikuja kwangu kunitisha tisha kunitishia watanitoa kwa komiti kunitishia ati maisha yangu nimesema nimeandika will niko tayari kulipa gharama ya Maasai kupata haki yake. Niko tayari kulipa gharama. Tuko pamoja.
na tutaki kuongea mengi sababu mkoa umekuja na wengi. Kajiado hamjambo. Enda subabogi. Oriega. Bwana Yesu wasifiwe. Hebu nione kwa mikono Bwana Yesu wasifiwe. Bas. Tuko area. Sina mna hiyo. Kwanza mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutupokea Manyara nedilengo kun. Iminere shatana itisha iyo kerar maasai eshomo meugregi iyo lunga na gobo nubo nunga niti oda lengo ama ninyanga nga oda lengo emeke jogini yo shara lunga na bogin beobo nu baga anana jogini yo la isere jine onese karini iki wo shidi olom niki rikwa lunga niliki iyo amu ikeren kajina po na iki wo mo nito lo shola nga jombe go ora gada tunayelewana ore lele ora na bolo na hei ingishu ma gufuli Aidalang Tanzania nela Amerika Shore Maasai neti New York William Ruto ngesen nela ke lolotunga na lor ke songo na lor Maasai je mer Maasai ama na ngora mole baga sholi naibu wa rais ol Maasai bogin mesi si yeso ka jire bega tonke na ngoro bola diga lewi mena tangare naro Narenki tomono New York toy na ngara ineguna ayo na omoni taibo kinajo emata ngor William Samuel Ruto enegwe jetio siligilo maasai kore ngura yala ibwa rice asho le jama yandengai ashe rolin aji meri seneda kadama yolo meri seneda asho le anga sai bongesa kulo ba yani ngole loino semasho I bongess as in Jerry Giroy, beloved by Lenyon, Romanok, and Yon Kere, and ye. Oh no, ye, ye, and Garagin, a mash of Leninosa. Give a dog, let me give on one yell like a diamash. Kaya give a dog upon one or rogin die and mocking your hindai, me your lola, joking your hindai. Oh, and I didn't come of Naibo Rogella by Yano, your Ruto. Nah, I gave you work, you all made up begging die and doggy bogging like who are you? Ore ngole zangera or barige nedi pasari fan tene wei ya ngadada ye kaja ngole na adi ine weji na ihi wana nuwape nima ya gido biyani ore nena arambe ni pogi ni roni wa mele na rajo yele baya meleji yo vame ure rayo lunga ni omoda de tata kile nge ni to leng ore ngoki nikite ito Iye walariko ni obaiki boke rungani. Malariko ni lengangu na bage na baiki. Ormare yobako rumorge kuna ora masishi achuote ndogi nata. Iye walrungani lene ibori ngishu orgi songo nebau. Nene ibori nore kabudi nebau. Nene ibori nore marabaro nebau. Nene ibori ildamaro organgere yoshomboki nebau. Meureki yewu engidira madaro lo shole Kenya na bigiru kulimare idaware afyo gunu. Kile jomo eshimua naibu wa rais karibu sana Kajiado. Hawa watu sio watu wa kuwadanganya. Siku hizi kila mtu ashajua mambo yake. Sisi tushajipanga 2022 tunajua tuko wapi. Kuna wale hawajawahi jua wanataka nini. Na hatuwezi wapatia nafasi ili waweze kutuchanganyisha. Wewe mheshimiwa naibu wa rais haushindani na cabinet secretary yeyote. Haushindani na mtu yeyote wewe unatafuta rais. Kile jome gele Raila baya na ishindana na minister yeyote. Ole lolo minister ni obonu ale indaire ne. Jebu asisi haidi na igero gidiyo serikali niki rango Ruto. Ole ngole jubilii na yodo yuele baya na kula baya nili dondara rene na rango Ruto. Keino saro yo medera ke gra lo baki yo na ina bebo nu amani mana de ne weji kije ijo olo shola ndunga na lang enye idem bungela payan mada mayana da yanga yero lo ginga ngitie kibo nu amana e ngorukura ne migi ure shoba ya mwanga bangili Ruto ashole na wote they must come to book na ingine ningetaka kusema kwa sababu mimi ni mteule wa Jubilee
jimbo. Kwa majina ni Susan Kiheka, senator kutoka upande wa Nakuru, Suzi. Sindio hiyo? Sasa tumefurahi sana kuwa na nyinyi siku ya leo. Na nikiongea haraka sana, kwanza niseme, wamama na waana, wamama hai! Sisi tunasema, tumeshika mkono vile Chief Justice alisema, bunge ya taifa la Kenya ibunjwe, tuende nyumbani, turudi kwa elections, na sio bunge peke yake, hata serikali yote. Ibunjwe yote, tuende nyumbani, turudi kwa elections, mpaka tuwe compliant na hii maneno ya agenda. Hapo umeshikilia wamama, hapo tuko sawa kabisa. Ya pili na ya mwisho, hii maneno ya huduma, huduma namba. Tumeona wameanza ukora kama ile walileta wakiongea maneno ya corona. Mukaona chai inakunywa ya milioni ine maneno ya corona. Nyinyi mlinunuliwa mask kama kupewa PPE za maini kinyuko. Umeona? Hamujasikia mahali popote? Kwa hivyo tunasikia kwa hii huduma namba wameleta wale wazungu wa kutoka nje ili wakuje wawasaidie kuimba. Na tunajua sio pesa tu wanataka kuimba. Pia wanapanga kuimba kura. Mtaitikia Hustler Nation tuibue kura. Mtasimamia kura zetu. Nikikaa chini niseme, as I sit, the people of Kajiado, tafadhali continue holding our hustler pamoja. Na wewe Matias Kola, mwenye umeletwa kufanya hiyo maneno ya huduma. We need to know why you are here. We need to know why procurement is being done by NIS instead of the parent company. Na hile huduma ingine tulifanya hatujaona matokezi. Ama ulisikia wapi? Hatujasikia. Thank you very much. Thank you. Merci si Yesu. Habari zenu. Mimi naitwa Dede Nyoro. Mbuke wakule Kiharu. Na yangu ni matata sana. Ya kwanza, hao wazugu wamekuja hapa kujipanga kuipa pesa na kuipa kura. Sisi wenyewe na wamasai tutachukua rungu tuwarudisha kwao. Na ya mwisho, hawa watu wanajiita mahasala. Juzi niliona mtu mtoto wa vice president akijiita hasala. Ajui hapa hasala tuko na dictionary. Dictionary yetu iko na C, iko na B.